السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، نجزان وبين الإسلام بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ila akhir al-ayah. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha nabiyyuna al-wafiyyul karim. ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia ndani Al-Qur'anul Karim, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iyo muahidi na iyo itoa ahadi ya kwamba kila ambaye kwamba yuwajipinda na kujitolea kufanya jihad, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuahidi ndani ya Al-Qur'anul Karim akisema, lanahdiyannahum subulana, wallahi tutawaongoza tuongoze wao ndia yetu. Hii ni ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ndani ya Al-Qur'anul Karim. Ndugu zangu Waislamu, kunapozungumzwa kilima jihad, tayari fikra za kila mwanadamu Muislamu huona jihad ni kule kuenua silaha, kushika silaha na kwenda kupigana na makafiri. Fikra zinapozungumziwa masala ya jihad, huona jihad ni kwenda kukatana vichwa, ima iwe utaua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au uwe utauliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, katika hadithi, walikuja watu ambao walikuwa watoka vitani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akawaambia watu hao, qadimtum bi khairi maqdamin, mmekuja kwa ujio bora, kwa ujio mzuri, min aljihad,
Motoka jihad ni motoka kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam jihadi hiyo waliokuwa toka vitani kupigana, Mtume akawaambia minal jihadil asghar, nyinyi mwatoka vitani lakini katika jihad ndogo. Mmetoka jihad ndogo ila aljihadil akbar, mwaelekea jihad kubwa. Qila, kukasemwa, wa mal jihadul akbar ya Rasul Allah, na ni ipi hiyo jihad kubwa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala, Mtume akasema mujahadatul abdi hawahu, ni kule mja kushindana na matamanio yake ya nafsi yake. Hii ndiyo jihad kubwa. Mazungumzo haya hatujapinga kwamba kuna vita vifaavyo kutokea kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ikibidi kwamba amani, heshima ya Uislamu haipatikani mpaka litokee jambo hilo, lipo na kuko kutokea. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mnapotoka vitani kwenda kupigana huwa mtoa kwenye jihad ndogo, lakini katika maisha mwaenda katika jihad kubwa. Masahaba wakashangaa kuuliza kwamba ni ipi hiyo jihad kubwa. Mtume asema kwamba jihad kubwa ni watu kupigana na matamanio ya nafsi zao. Kwa sababu, ndugu zangu Waislamu, ni aibu na ni masikitiko ikiwa mtu atasimama na silaha yake kwenda kupigana na asiyekuwa Muislamu kwa kila nguvu, kwa kila hamu, lakini mtu huyo huyo akashindwa kupigana na nafsi yake na matamanio yake. Ndio wenye kusema wakasema laisa shadidu bisur'a, mkali au mwenye nguvu sio yule mwenye kupigana miereka. Huyu siye mwenye nguvu, awe atashika watu wawili awatupe, awe akishikwa na watu kumi ataweza kujitoa, huyu siye mwenye nguvu. Mwenye hikma asema lakina shadida, lakini yule mkali na mwenye nguvu, man yamliku nafsahu inda alghadab, yule ambaye aweza kuimiliki nafsi yake wakati wa hasira. Nafsi, ndugu zangu Waislamu, ndiyo kitu pekee unachokabiliana nacho maisha yako mazima. Ile jihadi ya kwenda kupigana na silaha ni kipindi cha muda, utatoka utakwenda kupigana, baadaye vita vitaisha, mtarudi makwenu. Lakini nafsi uliyokuwa nao katika kiwiliwili chako, hiyo ndiyo uko nayo tangu wazaliwa mpaka kufa kwako. Kupigana nayo, hiyo ndiyo jihad kubwa, ndugu zangu Waislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani Al-Qur'anul Karim akaapa nayo nafsi, akasema wa nafsin wa ma sawaha, na apa na nafsi na yule aliyeisawazisha na kuitengeza nafsi kama hiyo. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, kisha akaitambulisha nafsi hiyo uovu wake na uwema wake. Katika Qur'ani tuambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, mwanadamu ashaekewa mwongozo, kwake yeye ni khiari kule kufuata akitakacho, lakini Mwenyezi Mungu ashakuwekea wazi kwamba hiki ni kema na hiki ni kiovu. Sasa wewe khiari yako ni kipi utakachokifuata. Faalhamaha fujuraha, akaitambulisha na kuijulisha nafsi hiyo uovu wake hiyo nafsi, wa taqwaha, na uchaji Mungu wa hiyo nafsi au wema wake. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na haapi isipokuwa na kitu kikubwa. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa navyo, ameapa na nafsi, wa nafsin wa ma sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qad aflaha man zakkaha,
aliyefaulu ni yule ambaye kwamba ameweza kuitakasa nafsi yake, huyu ndio alofaulu. Kwa sababu kuna hasara ya kwamba mtu afanye amali, awe atasali, atafunga, atafanya kila namna ya mambo mazuri, lakini akashindwa mtu huyo kutengeza nafsi yake. Waqad khaba man dassaha, na amepata hasara, ameangamia yule ambaye kwamba ataiyatilia, hatoweza kuiimarisha nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia siku ya kiyama alituambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mtaregeshwa ndani ya siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ikapewa kile ilichokiendea mbio bila ya kudhulumiwa kitu. Angalia, Mwenyezi Mungu atukumbusha kuiogopa siku ya kiyama. Ni siku mzito, ni siku ambayo kwamba mwenye hasara, hasara ataiona siku hiyo, na aliyekwenda mbio kwa ajili ya maisha ya akhera yake atapata kheri siku hiyo. Ikizungumza siku ya kiyama, yazungumzwa kwa vilma vizito, alqari'ah, chenye kugonga. Wama adraka mal qari'ah, as-saakha, zote hizi ni majina ya kiyama, kwamba kiyama ni kizito. Mwenyezi Mungu atuambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba ndani ya siku hiyo mtaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, Mwenyezi Mungu asema mtatujilia mmoja mmoja kama tulivyokwenda kuwaumbeni mara ya kwanza. Sasa Mwenyezi Mungu alipokizungumza kiyama na kwamba tuiogope siku hiyo, siku tutakaporegeshwa kwake Mola, kisha asema thumma tuwaffa kullu nafsin, siku hiyo kila nafsi italipwa, itapewa kile ilichokwenda kukituma katika maisha ya dunia yake. Wa hum la yudhlamun, haitodhulumiwa nafsi yoyote siku ya kiyama. Kwa hiyo ili mwanadamu apate malipo mema siku ya kiyama ni kuitakasa nafsi yake. Ili mwanadamu apate mazuri siku ya kiyama ni kuiimarisha na kuitengeza nafsi yake. Na mwanadamu kuipata hasara na kupata majuto kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuiatilia bila ya muongozo nafsi yake. An-nafsu kat-tifl in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Al-Imamu al-Busiri asema nafsi ni kama vile mtoto mdogo. An-nafsu kat-tifl, nafsi ni kama mtoto. In tuhmilhu, ukimtendekeza mtoto, shabba ala hubbi ar-radha'i, atakuwa barobaro katika kupenda kusonda. Manake lau mama zetu wasingelituatisha kunyonya, sisi tungenyonya mpaka tukiwa na ndevu nyeupe, si nyeusi. Lakini wa in taftimhu yanfatimi, ukishamuatisha mtoto huwata. Lakini muangalie mtoto katika safari ya kwenda kuatishwa kunyonya, huwa yuko namna gani? Mama atatoa pilipili azipake katika chuchu zake, akiwa chuchu mtoto apewe asikie chuchu za washa, astake. Mara amesahau apewe tena, mara mama naye amesahau labda kupaka pilipili, kutafuta kila namna. Mara nyingine mpaka mtoto hutwaliwa akapelekwa labda kwa nyanyake nini, azoeshwa aate kule kunyonya. Basi namna unavyomuona mtoto kwamba huwa hayuko tayari kuwata kunyonya baada ya kuwa amezoea kwa miaka miwili, ndiyo namna nafsi ilivyo wakati wataka kuizoesha taa. Wakati nafsi yako watakuiondoa katika mazoea fulani kuipeleka kwenye mazoea mengine, lazima mshindane, haswa ikiwa ni mazoea mazuri. Mazoea maovu ni haraka nafsi kuzoea. Ndio yule mwenye kusema akasema, adwa albalidi liljalidi sari'a,
kaljamri yudhau fi ramadi fatakhmudu. Yule mjinga kumpata mwerevu na kumathiri kwa ujinga wake ni haraka sana. Mtu mjinga kumuathiri mtu mwerevu huwa ni haraka sana. Kaljamri yudhau fi ramadi fatakhmudu, kama vile namna unavyoona kaa la moto likaekwa katika jivu likazima pale kwa pale, ndio namna mtu mwerevu anavyoathirika na wajinga akikaa nao. Lakini mtu mjinga akae na waerevu kisha aathirike na uerevu huchukua muda. Kuna watu husoma mpaka wakachoka kusoma, lakini ujinga rahisi, siku moja tu au dakika moja tu ushakuwa mjinga, ushakuwa zuzu, ushakuwa pite. Lakini siku moja huwezi ukawa mwanachuoni, ukawa ni profesa au ukawa ni dokta, huwezi. Tamannaita an tumsi faqihan munadhiran bighairi anai waljununu fununu. Yawezekana ikawa watamani mtu labda wewe uchelewe na jua ukiwa una ilmu, una fiqhi waitambua bila ya kupata tabu yoyote. Waljununu fununu, uenda azimu sampuli nyingi. Miongoni mwa sampuli za wazimu wewe kutamani kuwa na ilmu kwa asubuhi na jioni. Yote nini, ndugu zangu Waislamu? Nafsi kuja kuizoesha mambo mazuri. Ni kama vile namna unavumuatisha mtoto kusonda. Si rahisi, na siku akishazoea hawezi tena kurudi katika kunyonya kwa mamake. Labda leo tuturudi majumbani kwetu, mama zetu watutanie, ndo unyonye, utajisikiaje? Mimi mtu mzima siwezi nikarudi, sio? Hata sio sisi, labda hata hawa watoto wadogo ambao kwamba wameitishwa kunyonya, na lau wao wataitwa tu waambie ndo ni mnyonye, pia nao watakataa. Kwa hiyo nafsi yako unapokuja kuizoesha mambo mazuri, siku ikizoea nafsi, basi huwa imezoea. Utaona vitu kwako ni viepesi kuvifanya kwa sababu nafsi imezoea kufanya leo mambo mazuri. Basi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mtaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ikalipwa na kupewa kile ilichokituma bila ya kudhulumiwa chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza kisa cha Habil na Qabil, watoto wa Saidina Adam, ambao tuliwahi kuzungumza kwa uchache siku za nyuma. Watoto wale, baada ya kila mmoja amtaka mke mmoja, baba yao akawaamrisha kwamba wende wakapeleke sadaka zao katika mlima. Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim atuambia, watlu alayhim naba abnai adama idh qarraba qurbana, kila mmoja alipeleka alichokuwa nacho. Walipopeleka mmoja akakubaliwa, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, mmoja akakubaliwa alichokipeana, mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumkubalia alichokipeana. Yule aliyekataliwa chake akamwapia mwenzake kuwa atamuua, la aqtulannak, wallahi nitakuua. Tuambia fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah. Mwenyezi Mungu alipokizungumza kisa alituambia fatawa'at lahu nafsuhu, akaisikiza nafsi yake. Nafsi ilimsukuma kwenda kumuua ndugu yake, akaisikiza, fakatala, akamuua. Fa asbaha min al-khasirin, akapata hasara kwa sababu ya kumuua ndugu yake. Kilichompelekea kwenda kumuua ndugu yake si kitu kingine, ni nafsi yake, al-ammara bisu, iliyomwamrisha uovu, akaenda akaisikiliza na akamuua ndugu yake. Ndio tuambie wala tuti minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaida al-khasmi wal hakami.
Nafsi, ndugu zangu Waislamu, ndiyo peke yake adui ambaye kwamba hamtokuja kuonana nyumbani, njiani mupigane. Ndiyo adui peke yake ambaye kwamba hakuna siku mtakutana umkumbushe uadui aliyokufanyia. Mwambie wewe, kuna siku uliniamrisha kadhaa na kadhaa, leo tupigana hapa. Hamtokutana, lakini kila siku nafsi yako ya kuamrisha mambo mengine mapya. Wala nafsi usiipe ukidhania itashiba iate kukuamrisha. Sio kwamba ikitaka jambo uipe. Ona, ukiipa leo, kesho itakuwa imeshiba, haitotaka tena. Kila ikikuamrisha jambo itakuamrisha tena na tena, bila ya kuata kukuamrisha, na kila siku nafsi itakuwa ya kuamrisha uovu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yotuambia, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu. Hazibadilishi hali za watu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mpaka watakapokwenda kubadilisha yaliyokuwa katika nafsi zao. Siku zile nafsi tutakapoamua kwamba tumezibadilisha, tukabadilisha mfumo wa nafsi zetu na maisha yetu, hapo ndiyo siku Mwenyezi Mungu naye atabadilisha hali zetu. Kwa hiyo kwenda mbio mwanadamu ni kuibadilisha na kupigana nafsi yake, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki ya kumbadilishia hali za maisha yake. Ndio ile hadithi ya kutilia nguvu, hadithi ambayo kama tunazungumza, asema raja'ana min al-jihad al-asghar, tumeregea kutoka kwenye jihadi ndogo, ila al-jihad al-akbar, twenda katika jihad kubwa. Qalu wa hal hunaka jihadun a'zam min jihad al-kuffar, wakasema je, kuna jihad kubwa kuliko jihadi ya kupigana na makafiri? Qala na'am, akasema ndio, jihadun nafsi, jihadi ya kupingana nafsi, wewe kukaa na kushindana nafsi yako, kila ambacho kwamba nafsi ya kuamrisha usikubalie, na nafsi kila siku ya kuamrisha. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema katika hadithi, ala ukhbirukum bil mu'mini, hivi nisiwapeni habari kuhusiana na mu'min, yani mu'min sifa zake ni wape habari kuhusiana na sifa za mu'min. Mtume asema, man aminahu nnasu, mu'min ni yule ambaye kwamba watu watamuamini yeye, ala amwalihim wa anfusihim, mali zao na nafsi zao. Yani wewe ukiwa na sifa ya kwamba mtu aweza kukuamini na mali yake, mtu aweza kukuamini na nafsi yake, basi wewe ni mu'min. Lau hapa tu kwa mfano mtu aje aseme, jamani, 100,000 hii nimpe nani ambaye muamini atawagawanyia? Kila mmoja hatomwamini mwenzake. Aona tu akipea huyu atajifanya nda kutawadha, kisha ende zake. Kwa hiyo ili uwe na iman, ama iwe sifa yako ya iman iko sawa sawa, ni pale itakapofikia mpaka kwamba watu waweza kukuamini wewe katika mali zao, au kukuamini wewe katika nafsi zao, kwamba huto wahujumu wala huto wafanyia mashambulio ya aina yoyote. Walmuslimu, kisha Mtume asema, na Muislamu wa kweli, man salima nnasu min lisanihi wa yadi, ni yule ambaye kwamba watu wataipata amani kupitia ulimi wake na kupitia mkono wake. Huyu ndiye Muislamu wa kweli. Yani wewe iwe ulimi wako ni sababu ya wengine kupata amani, mkono wako iwe ni sababu ya wengine kupata amani, wewe ndiye Muislamu wa kweli. Kisha Mtume asema, walmujahidu, na mwenye kupigana jihadi wa kikweli, manjahada nafsahu fi ta'atillah, ni yule ambaye kwamba ataipinda nafsi yake katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye mwenye kupigana jihadi ya kikweli kweli. Haiwezekani uchukue silaha ukapigane na wasio kwa Uislamu, kisha wakati huo huo una maasia tumbi nzima unaoyafanya, ambapo kwamba nafsi ndio imekusukuma: umzinifu, umwizi, ulaji miraa ndio wewe, uvutaji bangi, kila aina ya maasia umeyakusanya. Kisha ukisikia kuna kupigana,
wewe ndio mwanzo utaka kuenua bunduki au silaha za mapanga kwenda kupigana. Nafsi yako hujaitakasa kwanza, vipi wenda kupigana na wengine? Tengeza nafsi yako, takasa nafsi yako. Kad aflaha man zakaha, aliyefaulu ni mwenye kuitakasa nafsi, sio mwenye kupigana na huku nafsi yake ni chafu. Walmujahidu man jahada fi ta'ati Allah, man jahada nafsahu fi ta'ati Allah, mwenye kupigana jihadi wa kikweli ni yule ambaye kwamba ataipinda nafsi yake katika kumtii Mola subhanahu wa ta'ala. Walmuhajiru, mtume yasema na yule mwenye kufanya hijra wa kikweli, man hajara alkhataya wadhunuba, ni yule ambaye kwamba atayagura makosa na madhambi. Huyu ndiye amefanya hijra. Hijra gura utaka kwa gura. Ulikuwa kaa Nairobi ukaja Mombasa, ulikuwa kaa Mombasa ukaenda ukakaa Lamu, ulikuwa kaa Lamu ukaenda ukakaa labda kokote utaka kukaa katika nchi hii, ulikuwa Kenya ukaenda Tanzania, ulikuwa Tanzania ukaja Kenya. Hiyo sio hijra. Hijra ni kuyagura maasi na madhambi. Walmuhajiru man hajara alkhataya wadhunub, makosa madhambi ukayagura, umemshinda yule ambaye kwamba amefanya makosa Kenya akaenda akayafanya makosa hayo hayo nchi jirani. Wewe ulipotoa katika maasi ya kadhaa ukabaki katika taa, wewe ndiye ambaye kwamba umfanya hijra ya kikweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, nafsi zetu tuzitakase na tuzitengeze. Mmoja katika watu wema asema, kama kungekuwa na kitu ambacho kwamba chafaa kutiwa lijamu, yule farasi kuna vitu huwekewa kando kando ya mdomo ikawa ndio kontroliwa navyo, basi asema kama kuna kitu ambacho kwamba chafaa kutiwa zile lijamu ikawa kikitaka kwenda chazuiwa, ni nafsi itiwe zile lijamu ikawa kila ikitaka kuenda izuiwe kwa zile kamba isiende, ikitaka kuenda kulia izuiwe isende kulia iende kushoto, ikitaka kuenda kushoto izuiwe isende kushoto iende kulia. Ni nafsi ambayo kwamba yafaa kutiwa lijamu au zile kiwi. Mwingine akapiga mfano akasema, an-nafsu kalqadah, nafsi ni kama vile glasi. In lam yamla'aha alma, ikiwa ile glasi haitojazwa na maji, mala'athu alhawa, itajazwa na hewa. Ikiwa hutotia maji kwenye glasi, hewa itakaa iskae ile sehemu ambayo kwamba kuna uwazi pale. Almuhim ni kwamba kila mmoja anayezungumza kumwelekeza mtu katika taa zaidi aizungumzia nafsi, kuiongoza na kuiimarisha. Ndio Ahmed Shauki yasema, salahu amrika bil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi, kutengezeka mambo yako yote katika maisha yako duniani na akhera, reference yake ni tabia. Yaani wewe ukitakutengeza mambo yako, tengeza tabia, mambo yatakuwa mazuri. Kazini utapendwa, nyumbani watu watakupenda, jamii itakupenda kwa sababu tabia zako ni mzuri. Kila mmoja waweza kuishi naye. Faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqim. Lakini hizo tabia, kile ambacho kwamba chafaa kupambwa kwa hizo tabia ni nafsi yako. Nafsi yako uipambe kwa tabia njema. Leo kila mmoja angalia, mpaka Ramadhani tuambiwa, Ramadhani ikiingia wale mashetani hufungwa. Kaif inakuja tena maasi yako pale pale, umeyatoa wewe na nafsi yako peke yako. Lakini nafsi moja ya kushinda, nafsi moja ya tushinda sisi Waislamu, yale maasi tuyafanya kana kwamba tuko katika siku za kawaida, au kana kwamba maasi kwetu ni kitu cha kawaida. Basi salahu amrika bil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi, itengeneze nafsi yako kwa tabia, itatengezeka. Sidna Ali yasema, al-intisaru ala an-nafsi huwa a'zamu al-intisar, kuishinda nafsi, yani ushindi wa nafsi ndio ushindi mkubwa ulimwenguni. Ile kwenda kupigana mkashinda si ushindi? Ile umeshindana labda mbio ukashinda si ushindi? Mmekwenda labda shule mkacheza friendly match zile mnazocheza mkashinda, ule si ushindi? Saidina Ali yasema, al-intisaru ala nafsi, kuishinda kwa nafsi manake ukaiongoza, huwa a'zamu al-intisar, huko ndiko kuwa na ushindi mkubwa. Saidina Ali yasema, man arafa nafsahu, yoyote ambaye kwamba ataijua nafsi yake, ishtaghala bi islahiha,
atashughulika kuitengeza nafsi yake an uyubi nnas, kutokana na aibu za watu. Yule mwenye kuitambua nafsi yake kikweli ni yule ambaye kwamba ataitengeza nafsi yake kutokana na aibu za wengine, sio kwa kuzitaja, bali kwa kuelimika kwamba usiingie katika aibu kama zile ambazo kwamba wazishuhudia kwa wengine. Ittaidh li ghairika wala yattaidhu ghairuka bika. Mwenye hikma asema edheka kwa wengine, wala usiache wengine waedheke kupitia wewe. Unapoona tukio, edheka kwa lile tukio. Usingoje wewe tukio likupate ukawa ndio ubao wa wengine kujifundishia maafa kupitia wewe. Mtume katika hikma asema almu'minu la yuldaghu fil juhri marratayn. Muislamu yule mwenye iman hawezi kudungwa mahali pamoja mara mbili. Sehemu moja udungwe mara mbili. Yaani huyu amekutenda, baada ya kukutenda hukuelimika, ukampatia nafasi akakutenda tena, imani yako bado ni dhaifu. Mwenye imani haswa akitendwa mara moja ashachukua somo, haezi kutendwa tena. Basi yule mwenye kuitambua kikweli nafsi yake ni yule ambaye kwamba ataishughulikia kuitengeza nafsi yake kwa kupitia aibu za wengine, bila ya kuwacheka, bila ya kuwaona hawafai, bila ya kuona kwamba wamejisahau, bila ya kuwatia aibu wao, bila ya kusema yaliyowatokea wao. Umeona jambo, mmoja wenu amefumaniwa na jirani yake, yule ameshikwa ameiba hiki, yule ameshikwa amefanya kile, fundishika kwa hayo bila ya kuyasema kwa wengine. Tengeza nafsi yako kupitia aibu za wengine waliozipata. Saidina Ali asema muqtadha al-iman, mapelekeo ya iman, an ya'rifa al-mar'u li nafsihi hududan yaqifu 'indaha, ni mwanadamu ajue kwamba nafsi yake ina mipaka, asivuke ile mipaka ambayo kwamba amewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo muqtadha al-iman, mapelekeo ya iman. Yani mtu kuwa na iman ni kutambua kwamba mimi hii nafsi yangu ina mipaka yake. Hiki nisikikurubie, hiki nisikifanye, hiki nisikikurubie. Ile mipaka ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea ukaidhibiti na ukaweza kuishika, usivuke katika mipaka kama ile. Wewe ndiye mwenye mapelekeo na mwenye kujua nini imani. Ndugu zangu Waislamu, nafsi hizi katika utendakazi wake, katika Al-Qur'an al-Karim tunatajiwa nafsi aina tatu. Suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu asema wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Sifanyi njema nafsi yangu kwa sababu nafsi ni yenye kuamrisha sana maovu. Siku zote nafsi ya kuamrisha maovu tu wewe. Kila ukifanya ovu hili ya kuzoezesha ovu jingine. Yafikia mahali maovu kwako wewe ni kama kutema mate. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, innal mu'mina, yule mu'mini wa kikweli, yara dhanbahu kajabalin yuridu an yanhata alayhi, huona dhambi lake ni kana kwamba ni jabali hutaka kumwangukia. Fayatahadharu minhu, hukaa kitahadhari kwamba ile jabali simpate, maana yake asiingie katika maasiya. Huyu ni mu'min. Wa amma almunafiqu, ama yule mnafiki, yara dhanbahu kadhubabin waqa ala anfihi faqala hakadha. Munafiki huona dhambi lake ni kama nzi ametua katika pua yake akamshunga na mkono. Angalia tofauti ya mu'min na munafiki. Sasa jipime mwenyewe na mimi pia nijipime. Wakati wafanya maasi wajihisi namna gani? Na wakati wafanya taa wajihisi namna gani? Zile dakika tano imamu akirefusha swala waziona vipi? Je, dakika 90 ukiambiwa kuna extra time waona namna gani? Ikiwa wewe kukaa msikitini kwako ni dhiki, almu'minu fil masjid kalhuti fil bahri, mwenye kusema asema mu'min msikitini ni kama vile samaki baharini. Maanake ukimtoa samaki upata taabu, umemtoa kwao. Ndio mu'min ukimtoa msikitini apata taabu sababu umemtoa nyumbani kwao. Wal munafiqu fil masjid, na ule mnafiki msikitini, kalusfuri fil qafsi, ni kama vile kindege katika ile cage, namna yake yote atakutoka ndende zake. Basi nafsi yenye kukuamrisha ndiyo nafsi aina ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Al-Qur'anul Karim katika suratu Yusuf.
Kisha Mwenyezi Mungu akaitaja nafsi ya pili akasema, la uqsimu bi yaumil qiyama, na hapa na siku ya kiyama. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na naapa na si na nafsi yenye kujilaumu sana. Kuna nafsi ambayo kwamba hufanya, baada ya kufanya ikaanza kujilaumu utendakazi wa zile nafsi ambazo kwamba tuko nazo. Kisha kuna nafsi yaitwa nafsul mutmainna, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Mwenyezi Mungu asema irji'i, regea, liannaki minallahi wa ila allahi satarji'i, kwa sababu nafsi yatoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mungu itarejea. Nafsi aina tatu hizi, kwa kila mmoja ajibidiishe nafsul amara imfikishe katika nafsul lawama, ajilaumu kwa madhambi aliyoyafanya au kwa maasi aliyoyafanya au kwa makosa aliyoyafanya, imfikishe katika nafsul lawama. Kisha nafsul lawama ile pia aipinde imfikishe katika nafsul mutmainna, nafsi ambayo kwamba imetulizana. Na mara nyingine utazikuta hizi nafsi mara nyingine zaja zote tatu kwa wakati mmoja. Kwa mfano, mfano haraka upesi, tuweka sahani pale tuasema kwamba watu watoe, tuweke mswala pale kwamba jamani kuna dharura kadha na kadha, tupeane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfukoni una shilingi zako 500 au 2000 au ulichokuwa nacho. An-nafsu tajza an takuna faqira, nafsi huwa inababaika kuwa fukara, haitaki kuwa fukara, kila siku yenda mbio ili kujiondoshea ufukara. Wal faqru khairun min ghinan yutghiha, lakini ufukara ni bora kuliko huo ukwasi anaoendea mbio. Wa ghinan nufusi alkafaf, lakini ukwasi wa nafsi yako ndugu yangu ni kutosheka. Wa in abat fa jami'u ma fil ardi la yakfiha, nafsi ikikataa kutosheka hata ipe ulimwengu mzima pia haitotosheka. Sayyidina Shafi yasema, wa in kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku ad-dunya sawa, ukipewa moyo wenye kukinai, nafsi yenye kutosheka, basi wewe na aliyemiliki dunia mko sawa sawa. Ndugu zangu, nafsi ile waweza ikawa pesa zako zile, nafsi moja yakwambia toa, nafsi nyingine ndani kwa ndani yakwambia, alafu wajua hujalipa rent, alafu wajua kwamba wadaiwa, alafu wajua kwamba wadaiwa na kwa jahazi, alafu yani nafsi nyingine ya kukumbusha kwamba una matatizo wewe, hufai kutoa. Labda kwa bahati nzuri au mbaya, pengine uishinde ile nafsi ambayo kwamba ya kukataza upeane, utoe ile 500 yako uipeane. Ukitoka nje kuna nafsu lawama ya kufuata, basi nakwambia usingepeana. Angalia sasa, credit huna, una jambo muhimu utakulifanya, huwezi mpigia aliyekuflashi. Sasa ile nafsi yaanza kukulaumu. Lakini yote kwa yote ni mtu atambue kwamba kinachonisumbua mimi ni nafsi. Mimi ninachokifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ma tuqaddimu li anfusikum. Mwenyezi Mungu sasa mnachokitanguliza kwa ajili ya nini? Nafsi zenu. Tajiduhu inda Allah, mtakipata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tuzitengezeni nafsi zetu. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Aliyefaulu ndugu zangu Waislamu ni yule ambaye kwamba ataitakasa na kuiimarisha na kuitengeza nafsi yake, na aliyepata hasara ni yule ambaye kwamba nafsi yake ataiachilia ifanye itakavyo, imuamrishe itakavyo. Huyu ameipata hasara fi dunya wal akhirah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arna al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sallam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaykum wa al-afwa minkum.